Mimi naitwa Emily Kwamboka, naishi Madhare. Mimi organize community na mimi ni community mobilizer na bado mimi uza viatu Kikomba na sidanga mamangu kuza viatu. Mimi ni mzazi, I'm a mother of two, a single parent na watu wawili, mmoja ako 8 years, mwingine ako 3 years. Sisi life ni ngumu. Prices za food zimeenda juu sana kuliko mbeleni. Mbeleni food ilikuwa bit cheaper. Sisi life ni expensive sana. Nakumbuka kitu kama mwezi wa 4 hivi. Unga ilikuwa at least na cost 60 mpaka 70. Sasa hizi unga na cost 120. Kulingana na bei ya chakula ambayo sasa imefika mbali ambaye mtu hawezi mudu, hawezi weza kununua hata mboga peke yake. Na kulingana na watu ambayo wanaishi katika Madhare kwa Maslam, msara yao ni duni. Bei ya chakula imekuwa juu sana. Mpaka hata watu sikizi hawakuli. Watu wanakula tu kidogo, mtu akinunua mboga kobole, imemtosha tu ananunua tena mpaka kesho. Tunaumia sisi wananchi. Kama side za unga na sukari ziko juu sana. Tena sahi mafuta tena imepanda. Ukinunua ya mbao hata huwezi pikia ugali unga ndogo. Sasa tunalia, serikali watu waangalilie wenye watatusaidia sisi wananchi. Hii bei ya unga imeaffect sana life yangu kwa sababu mimi naenda kusaidia mamangu kuza viatu na pade. Na nilipanga shilingi 200. Ukiangalia shilingi 200 ni pesa kidogo sana. At least ku maintain the whole of the day kwa sababu nafaa kulipia watoto school fees na watoto wawili wote nafaa kulipia school fees, nafaa nilipe rent. Sometimes na need back affair ya kwenda kuorganize na wenzangu town ndio tuendeze kupanga hiyo maana demonstration tuweze kuongea about mambo zetu. So na feel me affect sana cause hata unga imefika 120. Na feel vizuri sana sile na manage potato yangu chakula 3 minutes per day. Na feel niko responsible na si watu wengi wanaza manage kupata chakula mara 3 kwa siku. Ningeje tamaliza. Hata kisha. Kani. Yamaza na kukia sawa. Unga. Unga haki yetu. Unga. Bunge la mwananchi na maanisha bunge. Bunge ya mtu wa kawaida. Unga! Unga! Sasa mimi na wenzangu wa bunge la mwananchi tulikaa chini tukafikiria tukaonelea labda tukifanya demonstration tunaweza bring change ili kupigania hii price ya chakula. Sasa tukajiorganize tukapanga tarehe 31st May. Tukajitokeza kwa wingi, tukaenda town, tukafanya demonstration, tulianzia Madhare, tukaenda mpaka town. Tukaenda tukafunga barabara ya Arambe Avenue. Slogan ilikuwa ni unga 30 bob. Tulikuwa tunasema unga is 30 bob. Sio necessarily unga ikuwe 30, but at least bei ipunguzwe ya unga kwa sababu unga ilikuwa very expensive. Na sababu ilifanya tuende hapo Arambe Avenue, ni kwa sababu ni center katikati ya power, kwa sababu kibaki ofisi yake kwa the other side, na raile kwa the other side. So tukuwa na maybe tukiwa hapo Arambe Avenue, maybe watatusikiza. All these people you see in the audience can feel the same thing we're here for. Other songs, mama, I'm going to put your shoe. So it doesn't matter if you're little or more, as long as we voice out what we want to say. Yeah, and I think we have a freedom and liberty to do that. Papa, they're city boys. Jioni nilipofika kidogo kidogo nani alikuja prime minister akatuongelesha akatuambia tumpe 21 days tukangoja kibaki akukuja sisi tukamwambia hapana kwa sababu hawa wajibless tuna feel sisi ndio tunaumia kusema ile ukweli sisi mwananchi wa kawaida sisi ndio tunaumia hawa wako poa kwa sababu kama ni supermarket tunadanga the same supermarket ile price nanua nayo unga pia ndio the price nanua nayo unga kwa hivyo ya ask your pain the price of basic commodities has skyrocketed, making them out of reach many Kenyans to many Kenyans. Yes. The Unga Revolution demands that. One, you announce here today the reduction of prices of all both basic commodities. Nimesikia. Nimepokea. There is what is called the right to reply. Yes. After 21 days tulingoja, tuko na anything iki happen, ndio tukakaa tukaona, hakuna chochote kinafanyika. Ndio ikabidi tuorganize siku ya 7-7 day. Tarehe 7 mwezi wa 7 ikabidi tena tuorganize tena. Tukaorganize, tukaita tena watu,
tukatengeneza flyers, tukagawanisha flyers, tukatoka hapa tukaenda tukasimama Kencom, tukatrai kuambia watu, tukatrai kuangalia bei za unga yote ilikuwa imeenda juu kabisa, unga ilikuwa imefika 200, tukiangalia differences different. So tukatoka hapo tukiwa wengi, tukatoka tukiwa pamoja, tukaanza kumatch. Tukaenda hiyo barabara kugarambe avenue, hatukufika. Tukapata garage sio imetungojea na maumbu au mbwa ziliachiliwa, mimi nilianguka nikaumia. Wenzangu wakashikwa wakapelekwa ndani. So sikuwa successful. Kutoka na gava mission kama kutakuwa na change kwa sababu wako na self interest au wanajijalia wenyewe. They don't care about us. Wata tujali sasa 2012 kuja kuomba vote. But for now mimi sioni. Na kama ni kweli kabisa tuko tunapata change hiyo unga. Wanajua watu wengi sana wanatumia. Wakiwashaleta hiyo change tunataka amoneche kwa kawaida. Tumile kinazasema it's a high time. Watu waamke. We need masses kwa hii struggle. Hii struggle na ni vita kubwa sana. Na ni vita yezi pigano na mtu mmoja mimi ama tukiwa wawili. Ni vita nitaka watu wengi. At least watu wengi wangeweza kujitokeza tunge bring change kwa hii country.